Hivi vitabu vya kununulia. Aidha, baadhi ya shule zinawataka wazazi kulipia ada ya motisha maarufu kama motivation fee ya mwaka mzima kando na ada nyingine, huku wazazi wakiitaka serikali kuingilia kati. Katika maduka ya kuuza vitabu na foleni ni fupi, huku makumi ya wazazi wakijitokeza kuwanunulia wanao vifaa vya kutumia shuleni. Wazazi waliofika mapema kununua vifaa hivyo wanadai gharama yavyo imepanda mno ikilinganishwa na miaka ya hapo nyuma. Tofauti iko juu kwa sababu unaweza pata kitabu ulinunulia maybe 500 miaka iliyopita, lakini sasa hii unapata hata ni 800, hata some of them zinaenda mpaka 1000, so it's like double tripled price, of which ni ngumu sana sisi kwetu wazazi. Bei leo iko juu kiasi. Ikiwa mimi ambaye nina kipato kidogo ninalia, je, mzazi wa kawaida, maisha yamekuwa magumu, vitu zimepanda sana, so inakuwa tatizo kwa wazazi kurudisha watoto shuleni wakati huu. Mwaka jana ulishuhudia shule za umma nchini zikikumbana na hali ngumu kutokana na kucheleweshwa kwa fedha za kugharamia masomo na operesheni nyingine. Aidha, serikali ilipiga marufuku shule kuuza au kuelekeza wazazi katika maduka fulani kununua vifaa kama sare na vitabu, ila baadhi yao wanadai hilo bado linaendelea. Wazazi wakiitaka serikali kutuma fedha hizo mapema ili kuwakwamua wanao wasije wakakwama. Hata ingawaja saa hii watoto wanarudi shule, lakini sisi kama wazazi tungependa kuomba serikali yetu ile pesa ambayo walikuwa wanalipia kila mwanafunzi shuleni, tungeomba warudishe. Kwa sababu waendelee kutulipia hiyo pesa, kwa sababu tuko na shida. Saa hii hatuna hela kwa mfuko. Januari ndio hii imeanza ndio, lakini tuko vibaya, hatuna pesa. So serikali tungeomba itusaidie hapo. Kama shule ya msingi, tunaomba pia walimu watulie, wasifukuse watoto. Watoto wakifika shuleni, waache watoto wakae. Si tofute polepole pesa, tukipata shilingi 2000, waache tupeane na watoto waendelee kusoma. Watahiniwa wakepsea kufikia sasa hawajapokea matokeo yao. Na mwishoni mwa mwaka jana, Wizara ya Elimu ilitangaza kupunguza baadhi ya masomo wanayosoma ila hayajawekwa bayana. Hili pia likiwakanganya wazazi, kwani hawajui ni vitabu vipi vya kununua. Kuchelewesha kutoa matokeo ya darasa la sita, inaitwa grade 6. The grade 6 kuchelewesha kutoa matokeo imeleta tatizo sana. Sababu wazazi wengine unapatana na hao wanakuuliza, tunafanya aje watoto wetu? Hao watoto wanasonga mbele ama wanabaki hapa? Ni nini tunawafanyia? Na hata hivyo pia kureduce zile subjects. Serikali haijatoa mwelekeo kabisa ni gani wamereduce, ni gani hawajareduce. Pia wazazi wa grade 7, grade 8, wako tuna hiyo shida sababu hawajui ni vitabu gani wananunua, ni gani hawanunui. Kuna subjects ambazo wamepunguza na mpaka sasa hivi mtujajua ni gani sasa inafaa ununue gani na gani ufai kununua. Tumechanganyikiwa kidogo, but sasa tunaomba kwamba wakati ujao government tupange mapema so that kama wazazi tuweze kujipanga, sababu hali ya maisha ni ngumu, kupata pesa ni ngumu, na hizo vitabu inafaa lazima tununue, lazima masomo tunaona ni ya maana. Aidha, Wizara ya Elimu iliamuru pasiwe na ada kutozwa wazazi bila idhini yake, lakini kunazo nyingi ya shule nchini zinazowatoza wazazi fedha za motisha, yani motivation fee, fedha za majarida ya shule na nyinginezo. Muungano wa wazazi nchini chini ya mwenyekiti wao Silas Obuhata ukiangazia swala hilo unaitaka serikali kuingilia kati na kutoa mwongozo wazazi wasichukue mzigo zaidi ya wanavyostahili. Alano Chanda, KTN News. Shukran sana.